If I had wings like Nora's dove, I'd fly up the river to the one I love. Fare thee well, oh honey. Fare thee well. Nzuri kabisa mpoje na familia. Wote salama na Elisa. Okay, okay. Na una show ni huko tu ni kucheza. Kinachoendelea. Wakiwa na show hapo. Huyu ni show. Si ndio na huyo ni Baba Sean. Mzuri sana, mzuri sana. Hii kifunguliwa tutaonana. Sawa, asante sana, mbarikiwe. Hello. Hi Julie and the family. We are okay. Eh, ni wabura. Ah, Ka- yeah, wabura kazi ni ya dadi. Yo. Tuko sawa kabisa. Ah, okay, pole sana. Sasa ndio unatuambia pole. Mimi sisi tunatakikana tumwambie pole. Amen. Eh, tunaona Mungu amempa nguvu. Yes. Eh. Amen. Mbarikiwe sana, tuko pamoja. Asante. Eh, asante. Hello. Habari ya Kajuli? Niko salama, wote tuko salama. Mko wazima? Yeah, na wewe? Tuko wazima na Yesu. Amen. Yeah. Na tunafurahia kumuona. Asante. Huyu ni mami yetu. Eh. Uh-huh. Na huyu ni Baba Sean. Oh, okay. Na huyo ni Sean, ni Sean. Huyo ni Sean, naughty, naughty. Okay. Yes, tunashukuru sana. Pole, pole. Sasa, ni pole, lakini Mungu ako nini, ako na sisi na ako na ninyi. Yeah. Yeah. Tutaendelea kumushikilia. Yes. Na kumuangalia kwa nguvu. Mbarikiwe sana. Amen. Tutaonana. Hello. Hello. Yes. Salama. Niko mzima kabisa, nimefurahi kuwaona. Asante. Mzima kabisa. Ya Mungu aliona ni vyema kuchukue. Consolation kwa mama. Kabisa. Yeah. Kabisa, hata mimi nimefurahi kuwaona na kusikia sauti zenu na kuona muna moyo kabisa. Amen. Kama mimi niko hapa ku celebrate wa home kabisa, kwa sababu najua zaidi ya doubt yote kwamba kwa katika mikono ya Mungu. So nimeshukuru sana. Yes. Asante sana. Karibu.